Viongozi wa Jumuiya ya Pwani wamesema kuwa wanafanya mpango kurai kaunti zote za Pwani kupunguza utoaji wa ushuru kuhakikisha kuwa ni maeneo huru kwa wawekezaji. Viongozi hao wamesema kuwa viwango vya juu vya ushuru ni mojawapo ya sababu zinazowazuia wawekezaji kuwekeza katika eneo la Pwani, licha kuwa eneo hilo lina uwezo mkubwa wa uwekezaji. Kamati za fedha za kila kaunti zinatakiwa kusalia na kufanya mpango wa ushuru kabla kuwasilisha kwenye bunge za kaunti hizo. Jumuiya hiyo ilikutana na washikadau wa kibinafsi katika sekta tofauti kuweka mikakati ya kuwavutia wawekezaji. Aidha, wamesema kuwa mpango wao ni kuziba tofauti za kibiashara katika kaunti zote za Pwani na kuwaleta pamoja watu tofauti tofauti licha ya kabila zao au wanakotokea. Any investor investing in Taita Taveta will come and find the same environment when they come to Kilifi. But I see if you say because of devolution we'll be given our 6 counties, let each county do its thing, we will be creating a lot of distortion at the region. We will make it very open from the beginning that people who are having opposing views, this is the place to be, so that you can tell us, instead of this idea, let's have this particular idea.